look. Alla sabba io. Mimi sijui Kiingereza. Mimi sijui English. Kuna zingine hapa. Pale, pale. Pale. Ni ngapi? Moja ni dala nne. Moja? Mm-hmm. Ama hivi saki hivi. Hapana, hizo moja moja hapa na lari. Kama hii hapa, mara nne. Nilikuwa nauza tano, lakini nime. Hizo hapa wale kuna dala tano, kuna dala sita. Hiyo niko dala sita. Aya. $6, $5, give me. Yeah. Yeah.